Mtazamaji wa Force News, leo ni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2026. Karibu ni kufahamishe habari mbalimbali zilizochapishwa katika kurasa za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, ili upate kufahamu ulimwengu wa habari umemulika nini zaidi leo. Nitaanza na magazeti yanayoandikwa habari za kawaida na mwisho nitatamatisha kwa magazeti yanayoandikwa habari za michezo. Mimi ni Joseph Gelvas na nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii ya Force News Tanzania. Lakini pia wasilishaji wa magazeti haya umepewa nguvu na sabuni safi kabisa za Wakawaka ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kuogea. Zina wingi wa vitamini C na B6 ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuimarisha ngozi yako na kukuepusha na maradhi mbalimbali ya ngozi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0750637070. Moja kwa moja twende tukaanze kuangazia taarifa zilizoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya hapa nyumbani kwa siku ya leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2026. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari mbalimbali zimewekwa, lakini habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa Tanzania Uganda sasa ukurasa mpya, Samia ahimiza umoja wa kikanda dhidi ya vikwazo, lakini Museveni ataka ukombozi wa kiuchumi kuunganisha masoko Afrika, lakini meli ya kwanza ya mafuta kuanza rasmi usafirishaji Julai. Ukurasa wa mbele wa gazeti habari hii inapatikana kwa uzuri na ndio habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu hii imeambatana na habari picha ambayo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Rais wa Uganda Yoweri Museveni baada ya kuwasili Ikulu Dar es Salaam siku ya jana. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari picha hii inaonekana kwa uzuri zaidi, lakini habari nyingine zilizoko ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na habari ikiwa inasema Samia ateua aboresha muundo mipango nishati. Ukurasa wa 3 wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Makundi maalumu yaanza kunufaika bima ya afya. Ukurasa wa 3 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi, lakini vijana wamiminika kuwania kazi ya udereva Qatar. Ukurasa wa 4 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. TRA kuanza rasmi mfumo mpya wa kodi kesho. Ukurasa wa 3 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi, lakini taarifa nyingine zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa hii ikiwa imeandikwa Zanzibar ya andaa mpango kazi wa jinsia. Ukurasa wa 14 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kuwekwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania ni pamoja na taarifa hii ikiwa inasema mvuvi aliwa na mamba akimkimbia tembo. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi, lakini habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa siku ya leo imeandikwa Tanzania Uganda sasa ukurasa mpya. Kwa upana zaidi ikiwa inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili kwa siku ya leo, na ndivyo nimetamatisha kuwasilisha zile taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Sasa tunakwenda katika taarifa zilizochapishwa katika gazeti la Taifa Tanzania, ni Taifa Jumapili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili, na mara nyingi gazeti hili linaandika habari kutoka nchini Kenya, lakini habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa ni kutumia na kutema. Imeandikwa hivyo ukurasa wa mbele wa gazeti hili, lakini miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kuwekwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikiwa inasema mkakati wa Uhuru katika azimio mpya, lengo kuu la mpango huo ni kujenga upinzani ulioungana vyema dhidi ya Rais Ruto 2027. Ukurasa wa 3 wa gazeti taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa taarifa nyingine zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikiwa inasema ndoa si mtaji kujitajirisha, korti yasema. Korti yaitibua jaribio la mwanamke kudai nusu ya mali aliyodai kuwa ya aliyekuwa mumewe. Ukurasa wa 4 wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Trump asema haombe radhi kuhusu video, alaani bila kuomba radhi video kwenye akaunti yake Truth Social ikihusisha Obama na mkewe. Ukurasa wa 10 wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi, na hizi ni baadhi ya taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti la Taifa Tanzania kutoka pale Taifa Leo kutoka pale nchini Kenya. Lakini miongoni mwa taarifa zilizoandikwa katika ukurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo ni pamoja na taarifa katika gazeti la Jamhuri. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kadha wa kadha zimewekwa, lakini habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa Walsame Wosam
akamatwa. Ukurasa wa mbele bado imeandikwa kwa uchache kwamba ni mwekezaji mtata sekta ya afya, raia wa Canada mwenye asili ya Somalia, imeandikwa hivyo. Atuhumiwa kutumia udanganyifu kuigeuza bima ya afya shamba la bibi, lakini kampuni zilizojaribu kuvunja mikataba yake zaambulia kupigwa ganshi mahakamani. Ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. Lakini TIRA DPP washirikiana kumsaka kwa miezi kadhaa ndani na nje ya nchi. Ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. Lakini kwa mapana zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa hivyo kwa ufupi. Lakini miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kuandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikiwa inasema Donald Trump anavyoiangusha Marekani. Ukurasa wa 4 wa gazeti Taifa ilikuwa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini habari nyingine iliyopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa utata sakata la fidia Nyatwali. Ukurasa wa 15 wa gazeti Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikiwa inasema kuna dhambi gani kuuza dhahabu? Hiyo ni habari ambayo imekaa katika mtindo wa swali. Kwa ukamilifu wake inapatikana ukurasa wa 16 wa gazeti la Jamhuri. Lakini TANESCO msikubali kutoka kwenye reli. Ukurasa wa 6 wa gazeti Taarifa imeandikwa hivyo. Lakini habari kuu nikukumbushe tena imeandikwa Wosema kamatwa, imeandikwa hivyo, lakini imeambatana na habari ndogo ndogo. Kwa mapana zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri kwa siku ya hii leo. Na ndivyo nimetamatisha kuwasilisha habari ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri. Mara hii nimekamata gazeti la Raia Mwema. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kuu imeandikwa Jerry Silaa yamemkuta, ma-RC ma-DC vichwa vinauma. Habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini gharama matibabu ya saratani za pungua. Ukurasa wa mbele wa gazeti Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini fagio la Machinga laja. Ukurasa wa 4 wa gazeti Taarifa inapatikana kwa uzuri na kwa mapana zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti ni pamoja na taarifa ikiwa inasema wazee wataka uwakilishi bungeni. Ukurasa wa 5 wa gazeti Taarifa ikiwa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lipumba ataka Watanzania wasigawanywe. Ukurasa wa 6 wa gazeti Taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Na NMB yaja na mpango wa miaka 5. Ukurasa wa 7 wa gazeti Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Miongoni mwa taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kukumbushe tena ni habari kuu ambayo imesema Jerry Silaa yamemkuta, ambayo inapatikana kwa mapana zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo. Sasa tuende tukaangazie taarifa zilizokaa katika ukurasa wa mbele wa gazeti lingine, na mara hii ni taarifa zilizochapishwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Watanzania. Elimu bila mipaka. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili habari kuu imeandikwa Rais Dr. Samia aipaisha Tanzania kimataifa. Ukurasa wa 4 wa gazeti Taarifa inapatikana kwa kina zaidi. Siri ya Marekani kutoishambulia Iran yafichuka. Ukurasa wa 3 wa gazeti Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Mafuta diesel ya shuka bei. Ukurasa wa 4 wa gazeti Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini bado taarifa nyingine zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti la Watanzania, elimu bila mipaka, imeandikwa na ni pamoja na Simiyu kufaidika kliniki ya sheria bila malipo. Ukurasa wa pili wa gazeti taarifa hii ikiwa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini BOT mifumo ya fedha nchini kuendana viwango vya kimataifa, bado taarifa hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bado taarifa nyingine inasema Simba sikio la kufa. Ukurasa wa 16 wa gazeti taarifa inapatikana kwa kina, na ndivyo nimetamatisha kuwasilisha zile habari ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Watanzania, elimu bila mipaka. Na sasa twende katika gazeti lingine, na mara hii ni taarifa zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahalisi. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahalisi habari kuu imeandikwa Lissu aitesa serikali. Imeandikwa hapa kwa ufupi, mabalozi walimwambia Rais Samia pamoja na jitihada anazochukua katika kurejesha umoja wa kitaifa, bila Lissu kuwa huru hataweza kueleweka. Ukurasa wa mbele wa gazeti taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi, na ndiyo habari kuu. Lakini miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikiwa inasema sakata la dhahabu, Profesa Tibaijuka Zito wajilipua. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi, na ni taarifa ambayo imekaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa mbalimbali zimeendelea kuwekwa katika gazeti hili.
Ni pamoja na taarifa ikiwa imeandikwa kigogo wa polisi atuhumiwa unyang'anyi, ukurasa wa mbele wa gazeti. Taarifa hiyo imepatikana kwa uzuri zaidi na ni miongoni mwa taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanahalisi kwa siku ya hii leo. Gazeti hili leo halijaandikwa habari nyingi, lakini ni habari kuu ambayo inasema sakata la dhahabu Profesa Tibaijuka Zitto wajilipua, ukurasa wa mbele wa gazeti. Taarifa hii ikiwa inapatikana kwa uzuri zaidi. Hilo ni gazeti la Mwanahalisi ambalo limeandika taarifa zake, na ndio gazeti la mwisho ambalo nitakusomea kwa taarifa zile za kawaida kabla ya kwenda mwishoni kabisa, lakini nimalizie na gazeti hili ambalo limeandika magazeti kadhaa hapa yamebaki, ni kuwasilishie kwa ufupi ili tuende katika magazeti ambayo yanaandika taarifa zake kwa lugha ya Kiswahili. Tuanze na gazeti la Tumaini ambalo habari kuu, Tumaini Letu, ambalo habari kuu kurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa waamini wamlilia Padri Sabuni, maskofu watoa angalizo mwelekeo maisha ya dunia, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Watawa wa aswa kuyashika mashirika yao, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini yaliyojiri mazungumzo ya Papa na Waziri Kombo, ukurasa wa 16 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Mashabiki Simba inafeli wapi? Inafeli hapa, ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini miongoni mwa taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na habari kuu ambayo nimekusomea na kwa kukumbusha, inasema waamini wamlilia Padri Sabuni, maskofu watoa angalizo mwelekeo maisha ya dunia, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa ikiwa inapatikana kwa kina. Katika gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya leo, habari kuu imeandikwa Tanzania Uganda kuimarisha ushirikiano sekta ya nishati, ukurasa wa mbele wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi ikiwa imeambatana na habari picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni wakifanya mazungumzo katika ikulu ya Dar es Salaam kwa siku ya jana. Miongoni mwa habari zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na habari inasema Hemedi ataka mikakati kuhifadhi Qur'an kiwani, ukurasa wa pili wa gazeti. Taarifa ikiwa inapatikana kwa kina. Lakini Marekani kuijumuisha China mkataba udhibiti silaha za nyuklia, ukurasa wa 9 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Dr. Nchimbi ahimiza viongozi wa dini kusimamia maadili, ukurasa wa 6 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. Waziri Lela ajivunia matokeo kidato cha 4, ukurasa wa 3 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina zaidi. Wauguzi wa kunga mmebeba dhamana Sheikh Wadi, ukurasa wa mbele wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina, na ndivyo nimetamatisha habari ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo kwa siku ya hii leo. Lakini katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandikwa mkakati mpya wa kiuchumi Tanzania Uganda zapiga hatua mpya ushirikiano, mafuta na gesi, reli na bandari vyapewa kipaumbele, vikwazo vya kibiashara Afrika Mashariki vyajadiliwa kuondolewa, ukurasa wa pili hadi wa 8 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini ajali nyingine ya basi na roli ya ua kujeruhi, ukurasa wa 3 wa gazeti. Taarifa hii inapatikana kwa kina. Hedhi na dawa ilivyo hatari na kuzuia mzunguko wa asili, ukurasa wa 7 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina. Simba fungu la kukosa ya ruhusu goli mechi 5 mfululizo, ukurasa wa 24 wa gazeti. Taarifa inapatikana kwa kina, na hii imedokezewa ni habari ya michezo. Habari nyingine zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni pamoja na taarifa hii ikiwa inasema nguvu ya kipato cha mke baraka au chanzo cha migogoro kifamilia, imewekwa katika mtindo wa swali. Kwa mapana zaidi ni katika ukurasa wa 15. Lakini haya ndiyo madhara ya maneno katika ndoa, ukurasa wa mbele imeandikwa hivyo. Kwa mapana zaidi ni katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini katika gazeti la Mzalendo, habari kuu ukurasa wa mbele wa gazeti ni ziara ya kiuchumi, imeandikwa hivyo. Lakini imedokezewa hapa kwamba Rais Samia Museveni waanika maeneo 5 ya ushirikiano. Lakini SGR bomba la gesi kutoboa hadi Uganda, bandari mambo safi, ukurasa
wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina, na habari hii imeambatana na habari picha ambayo inaonyesha viongozi wa mataifa hayo mawili, Tanzania na Uganda, wakisalimiana siku ya jana Ikulu hapa jijini Dar es Salaam. Lakini miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pamoja na taarifa ikiwa inasema Dr. Mwinyi ataka mahubiri kulinda amani, kuzuia maovu. Ukurasa wa 3 wa gazeti, taarifa hii ikiwa inapatikana kwa kina na kwa uzuri zaidi. Wanaobetisha vijana kinyemela kikangoni. Ukurasa wa 4 wa gazeti, taarifa inapatikana kwa uzuri zaidi. Lakini miongoni mwa taarifa zilizopata nafasi ya kukaa ukurasa wa mbele wa gazeti ni pamoja na taarifa ikiwa inasema Rais Samia ateua ahamisha viongozi. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa ikiwa inapatikana kwa kina. Mufti Zuberi awataka Waislamu kujiandaa mfungo Ramadhan. Ukurasa wa pili wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa kina, na ndivyo nimetamatisha kuwasilisha taarifa zilizokaa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mzalendo kwa siku ya hii leo. Twende pamoja tutamatishe na gazeti hili kama ambavyo taarifa mbalimbali zimeandikwa katika gazeti la Mzalendo. Lakini sasa twende tukaangazie taarifa ambazo zinahusiana na michezo katika magazeti ya hapa nyumbani Tanzania. Na moja kwa moja katika magazeti ambayo yanaandika taarifa za michezo, twende tukaanze na gazeti la Habari Leo michezo. Katika sehemu ya michezo imeandikwa zamu ya Singida Black Stars kuisaka robo finali. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili imeandikwa hivyo. Lakini Yanga ya mpa tuzo Depu, ukurasa wa michezo bado imeandikwa hivyo. Lakini Mbeya City yadhibu TRA United kwao. Ukurasa wa michezo wa gazeti, taarifa hii inapatikana kwa uzuri zaidi. Hizo ni baadhi ya taarifa za michezo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa Habari Leo michezo. Lakini katika gazeti lingine ambalo linaandika taarifa za michezo ni pamoja na katika gazeti la Zanzibar Leo michezo, ambalo pia limeangazia taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo, lakini kwa uchache nimekusomea katika gazeti hilo la Habari Leo michezo. Mtazamaji wa Force News, hizo ni habari mbalimbali zilizochapishwa katika kurasa za magazeti ya leo Februari 8, 2026. Nini hasa umebaini katika habari zilizochapishwa leo? Tuambie kupitia sehemu ya maoni hapo. Mimi ni Joseph Gervas, hii ni Force News, na kukumbusha tena usubscribe channel hii, pia usiache kutufuatilia kwa habari mbalimbali. Lakini pia uwasilishaji wa magazeti haya, na kukumbusha umepewa nguvu na sabuni safi kabisa za Wakawaka ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kuogea. Zina wingi wa vitamin C na B6 ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuimarisha ngozi yako na kukuepusha na maradhi mbalimbali ya ngozi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0750637070. Hadi wakati mwingine.